kutaja. Unajua inaweza maybe kwa today na leo ni siku kubwa unaweza fanya hadi. Eh kwa break you and obvious. Hello guys, welcome to my YouTube channel. And if you are new, kindly consider subscribing to my YouTube channel. So guys, leo tumekutana na mmoja hapa ili anataka kusurprise demu wake. Nataka ajue kama anampenda ama kuna mtu mwingine. So tunataka tu maybe tumuulize majina kwanza, bro unaitwa aje? Yeah. Mbona unataka kufanya ile moto kwa presentation? Mama siangu kwenye sisi hata na mtu mwingine. Hata kwa simu sijai mpata na anything pale sasa. Sasa nataka nikuishwa kabisa. Tumeona umejipatia sahihi kina maybe akikosa kukutaja. Unajua inaweza maybe kwa today na leo ni siku kubwa unaweza fanya hadi. Kwa break you and obvious. Soka mbele. Tutaachana na mapenzi, tutafuta pesa. Umedate na yeye kwa long? Like 2 years sasa. 2 years? Yeah. Demo anaishi huko kisiki? Demo anakaa huko kisiki. Sasa hii for now. Anachopa kwa kisiki. So si tunataka tumpigie simu, tumwambie tuko hapo maybe karibu na shule yake. Alafu tunapatiana zawadi na kuna mbuyu amejitokeza kiezea hapo hivi anasema wewe ni demu wake. Alikuwa anataka tumtaje jina alafu tumpatia zawadi. Iko sawa? Yeye. Nimeweka namba yake saa hii tupigie sasa. Wazi wazi. Guys, it's about to go down. Acha tuone kama demu atamtaja ama ni aje nyumbani bro wetu hapa hivi amejiaminia sana. Tunajaribu kujaribu kuzungumza. Hello Mili. Mambo? Uko free kidogo tunaweza ongea? Mimi naitwa Brian. Leo tulikuwa na show hapa hivi Suneka. Tukapata tulikuwa tunapeana t-shirts kwa couples. Na pia wasi wajimapi wameona ama wako in a relationship. So kuna kijana mmoja hapa hivi amejitokezea amesema anakupenda sana. Na yeye pia anataka kuparticipate. At least ajishinie hiyo t-shirt ya mrembo wake mmoja alafu yeye tunampatia credit ya 100. Akasema yeye ana shida pia anataka kuparticipate at least pia yeye apeleke kitu kwa nyumba. A surprise mrembo wake. So sisi tukamwambia realization ni kama labda ataje jina ya boyfriend huyo dem tukimpigia. Yaani anataja jina ya boyfriend wake. Na yeye amesema alikuwa hii side za Suneka. Yeye alikuwa anafanya shughuli gani lakini leo ni kama ametembea site. Sijui labda unaweza mtaja jina. Anaitwa nani? Anaitwa aje? Yamesema mwana tuko naye hapa hivi ni mtafauti mimi yako brown skin kidogo. Ni mrefu. Ai. Ni yeye. Si mrefu. Ebu angia na yeye, maybe atujui kama ni yeye, unajua pia sisi kwa show tuko na rules labda. Wewe ni Geoffrey? Yeye ni Geoffrey. Ebu tumpatie simu, ni kama alikuwa anataka kuchukua zawadi labda na... Ebu angia na yeye. Hello. We'll say happy Valentine's. Na kurang sana, eh? Thanks. Mrembo? Hindi kabla tumalize hii show, unaweza mwambia maneno mawili matamu labda.
Ah, si hapana, si mnaongea tu na yeye. Sawa bro, hebu mwambie maneno mawili matamu. Mzee mama, mimi nakulove sana. Mimi nataka kwa mahindi watoto sasa. Sawa, hiyo imeisha hapo. Sawa. Ana wewe chapo hiyo YouTube. Tajipata hapo ya brand vlogs. Ima ya tena ima nyete. So guys, mmesikia hapo hivyo mrembo anapenda jamaa sana. Thanks for watching this video. Maybe pia nyiko hapo kwa comment section mnaweza comment hapo hivyo. Bro wetu amebambika hapa hivi, alikuwa na confidence hadi kidogo tugamu na yeye. So tungepoteza hiyo pesa tu saa hii. So guys, thanks for watching this video, until we meet in the next video. Yeah.